Vyama vya ushirika pwani vinataka serikali kuweka mikakati thabiti mipakani ili kuwapima wageni kutoka mataifa ya nje na kuzuia msambao wa virusi vya aina ya Omicron. Wakati huo wamewataka Wakenya kujitokeza na kupokea chanjo ili kujikinga dhidi ya maambukizi ya virusi vya corona. Francis Mtalaki alihudhuria kongamano hilo, hii hapa taarifa yake. Kwa zaidi ya mwaka mmoja, janga la COVID-19 limeathiri biashara na maisha ya kila mmoja. Kuondolewa kwa kafyu na kulegezwa kwa masharti mwezi mmoja ni afueni kubwa ambayo sasa wadau katika vyama vya ushirika pwani wanataka juhudi hizo kulindwa ili kuzuia maambukizi kuongezeka. Unfortunately, due to the COVID pandemic, we were unable to meet last year. But we thank God this time round, as soon as the government opened the country, we have been able to meet. That they really need just to come up, try to see on how they can work, especially on their staffs that were told to work from home or rather were retrained. But as the business is coming up, we can see that there is some income coming in. Wakenya pia wamelaumiwa kwa kuendelea kupuuza masharti ya janga la COVID-19. Kongamano hili likiwa limeandaliwa ili kuendeleza mbinu za kiuchumi na kuongeza mapato, ikizingatiwa kuwa sekta kama utalii zimeanza kufufuka. Especially those in the hotel industry, the transport industry, and some of we lost quite a number of members. But with all that, we believe that we are resilient enough to be able to move on. What we are now seeing increasingly is that institutions have learned how to adapt even in difficult times. And one of the things that we can commend about the cooperative model is it has demonstrated the resilience, the ability to spring back. So we have seen people going back to normalcy. We have seen cooperatives adopting new strategies so that they do not only rely on income, the interest on loans. We have seen this mutation of or coming up of other variants. So we will not be safe soon, but the only way to be safe is for everybody to get vaccinated, which the government has really tried to encourage. Even us as leaders, we are encouraging our members that they must make sure that they go for these vaccinations. Kiwewe kikuu kikiwa ni virusi aina ya Omicron. Huko Afrika Kusini, serikali imeshauriwa kuweka mikakati thabiti za kupima virusi kwa wageni wote wanaoingia nchini. Things like distancing or use of the mask, washing hands, all those. But the bottom line of this is that let us get vaccinated, as many as possible. We have to live with the new norm, and we encourage our members to continue observing the protocols that are put in place by the Minister of Health. And also, even as a SACCO, we try to ensure that to encourage our members and the staff to be at least get the jab, get the vaccination, so that going forward, at least we may have some semblance of protection. And if, as it is being said, that there's a new variant coming in, we pray and hope that we will be able to succumb and go through the same. Aidha, Wakenya wameomba kujitokeza ili kupokea chanjo na kuendeleza kufuata masharti ya COVID-19, wakisema ndio njia pekee ya kukabiliana na janga la corona. Francis Mtalaki, Ringa Citizen, Mombasa.